Asante sana wageni wetu na wote waliofika kwa jumla. Nasikia tuwaeleze adili ya watoto mjini. Oh, maisha pa mjini mabaya. Kila siku, kila subuhi, sote twamka, hatuna kiamsha kinywa. Baridi nayo yatutesa, na Mungu yatumaliza. Kweli, maisha pa mjini mabaya. Wasikilizaji tuelezeni wakati gani tutapata haki zetu mjini. Maisha pa mjini mabaya. Nilikuwa kijana mdogo sana, nilianzia kuzuru mjini. Na nyumba kangu, na kweli shida ni kitu kibaya. Na nyumba kangu ni kama pepa pepa, kalibomolewa na masitikaso. Na sasa mimi sina pa kulala, na lala chini chini ya malori. Baridi nayo yanitesa sana, polisi nayo waniita mwizi, raia nao waniita chokora. Na kweli shida ni kitu kibaya. Mbio mbio nikapiga tutangazeni, tutangazeni chini ya Bwana ndio. Mabeste wengi wamepotea, wakitafuta mkondongo ndio. Mashore wengi wamekuwaza, wakisemaga katika seni beste yawa. Sikiza reggae music again. Two, three, wow, two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127
Conquer Babylon. Oh, Rastafara, bo male. Oh, carte. Yo, man. Una male. Marmoje, angalia sasa. Inua mkono juu. Usiekelee rasta kichwa. Inua mkono juu nikuoneshe. Wacha, wewe utaumiza rasta. Wacha, wewe utaumia. Hautaumia wewe kelea tu. Utaumiza. Wacha, wacha tushike mguu wangu. Ashika mguu. Marmoje, angalia. Moja. Ile ingine. Yeah! Uy, narasa ba? Again? Aya, sasa ni sleeping. Kama, sleeping. Aya, inuka. Kina mtu mbambavu. Mwana. Aya. Sekta za sleeping Buddha. Chukua uyo. Chukua uyo. Mbara mangalio. You can understand this area. I cannot, you can split. One more time. Nimbo.
Nakupenda, huwa wangu wa historia. Hewalai ninakupenda. Hewalai. Imba, msisikie huzuni, si ndio? Sasa acha niimbe nikuwa peke yangu. Ni 24 mama kaniza. Baada ya miaka miwili mama liaga dunia na mtoto ni mdogo, tabu ninazozipata zinanilia huzuni. Nguo zangu matambara na vidonda maji lote, ninaenda msikitini ili nimwombe Mola. Shore survivor ndio tulia. Lazima leo tukutie mabeste. Hebu gotia rasi. Kaua watu 100. Mama nipe 100. Mama nipe 100 nitunze familia na maziwa ya ngamia. Ukaingia kaua watu 100. Tupate alamu. Bumbala kabumbala kabumbu.